Hello, assalamu alaikum. Once again, it's me Abdul Latif Kadir Musa, administrator of ZANS ICT Solution. Leo nimekuja na kitu kipya kabisa cha kuwasaidia wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 4. Vipi wanaweza wakatumia device kwa kujisaidia wenyewe kusoma? Kama tunavyoelewa, utandawazi umesababisha wanafunzi wengi sasa kumiliki simu, tablet na hata kompyuta majumbani na hata uwezo wao binafsi, na hususan katika hili janga ambalo lipo duniani katika swala la corona, tunatakiwa tuanze kujiprevent. Vipi mwanafunzi anaweza akajisomea mwenyewe, anaweza akashare idea na wanafunzi wenzake ambao wapo nje labda ya alipo ama ameenda kutembea? Nitaenda kuwaonesha njia. Kuna application ambayo wenzetu wataalamu wame sit down na wakajaribu kuitengeneza, ambayo application hiyo inaitwa Kidete Student. Kama mimi natumia kompyuta na emulator ya Memu Play, na katika video inayofuata naweza nikawaonesha namna gani unaweza ukainstall hii Memu Play katika kompyuta yako. As you see, kompyuta yangu nimeitia hii application, na pia naweza nika download application yoyote ya Android. Sasa unachotakiwa kufanya ukishakutia hii Memu Play, kama unavyoona, ama wale ambao wanatumia simu ama tablet watafuata ambacho nakifanya. Unakwenda katika Play Store. Ukisha kufika katika Play Store, sasa ndo unaandika hilo neno Kidete Student. Hawa ni wataalamu wenzetu ambao wamejaribu kurahisisha hii elimu kuja katika mifumo ya kidigitali. Sasa unachotakiwa kufanya hapa uta install alafu nitakuonesha namna gani mwanafunzi huyu sasa anaweza akaingia katika jopo la wanafunzi wenzake ambao wapo Tanzania na duniani kiujumla. Tuna install hapo, na ni ki application kidogo sana, kina just 9 MB. Sasa baada ya hapo uta open hii method. Unaweza kutumia kama unatumia tablet, unatumia kama laptop, kama njia ambayo nimekuonyesha, na nitaenda kukuonyesha namna gani ya kuinstall hii Memu Play ukimaliza video hii, ama unaweza ukabonyeza link iliyokuwepo hapa juu, namna gani ya kuinstall hiyo Memu Play, and then utafuata haya maelekezo kama unatumia kompyuta. Lakini pia kama unatumia simu ama unatumia tablet za zilizokuwa sio iOS, utaendelea na utaratibu. Haya, baada ya hapo sasa nitakwenda kuandika admission number ama username. Mimi nitatumia username ambayo nitaandika Musa, sawa. And then nitatia password. Ah, sorry. Open. Haikutakiwa kuja hivyo, ndo maana nimerudi. Okay, tatia Musa. And then kwa sababu tayari nilishatengeneza account, I think ndo maana imejaribu ku remember. Okay. I'm so sorry. Papa. Hii ilikuwa ni akaunti yangu. Sasa acha ni log out. Acha ni log out. Wacha nitie username nyingine ambayo nitatia Hamadi. Okay. Okay. Pale nimeambiwa click continue ili niendelee, kwa sababu Hamadi hana hiyo account, ndio maana nikaambiwa ni register. Ile Musa tayari nilikuwa nimeifanyia majaribio hapo awali hii application. Kwa hiyo first name nitaweka Hassan, surname nitaweka Hamadi, username nitapenda pia nitumie Hamadi.
Hasa hapa unaika admission number. Admission number unaweza kuweka registration yako ya skuli, ama unaweza wapo ambao wana admission za mashule. Lakini kama huna, wewe una receipt mtihani, unaweza ukatia namba yako ya form 4 uliomalizia awali, ama unaweza ukabuni hata kuandika tarehe currently. Kama mimi leo nitaandika 05/04/2020. Nitaandika hiyo. Nitafanya kama ni admission number. Sorry, kuchoose gender chini. Male. And then na next. After hapo nitatengeneza password ambayo mwenyewe nitakuwa naijua. Sawa. And then na click finish. Baada hapo nitakuwa nimetokeza sasa katika hii application yangu. Hamadi nitakuwa nipo hapa. Sasa advantage ya hii hapa, naweza nikaonana na wanafunzi wengi sana. Naweza nikawa nasoma na watu, naweza nikawauliza watu maswali, naweza nikafanya quiz, naweza nikapoteza muda wangu mkubwa, ama mwanafunzi wangu ama mwanangu anaweza nikamshawishi ikawa ni sehemu yake ya mchezo katika kusoma kidigitali. Sasa hapa unachotakiwa kufanya, unaweza ukaedit kwa kuweka picha yako by editing profile, ukaeka first name tena first name nilieka Hamadi when I'm not mistaken, and surname nikaeka Hamadi, sijui nimeekaje, and username hiyo nikaeka mail, admission nikaeka tarehe ya leo. Nikitaka naweza nika edit school kama nataka, lakini pia sio necessary sana. Skuli yangu mimi nitaeka jalia nitaweka Lumumba. Unaona itakuja kwa sababu hii system ime include skuli zote ambazo zipo nchini Tanzania. Kwa hiyo skuli yako kiandika tu automatic itatokea. Alafu ni ordinary level, form 4. Hata kika form 1, form 2 utapewa questionnaires ambazo zina kuhusu wewe. Sawa. Baada ya pale siku edit school, nime save. Haya. Baada ya hapo naweza nikaingia katika sehemu ya mwanzo. Sehemu ya mwanzo kama hapa nikiingia nitawakuta hawa ambao wao ndo wamefanya hizi registration mpaka sasa hivi. Unfortunately Tanzania tuna watu wasiozidi 10 ambao ndio walikuwa na level sawa na hiyo ambayo nimeichagua mimi. So they can be my friend, I can ask them any question. Samahani, wanaweza wakawa marafiki zangu, lakini pia naweza nikawauliza maswali yoyote. Na kama unavyoona hawa na ranki zao, the more vile wanavyojibu perfectly ndo wanavyopewa higher rank. Kwa hiyo kama unavyoona, ukitaka sasa wewe kuingia na ukasoma, haya hapa sasa nitachagua somo la mathematics. Na kabla kuingia katika mathematics nitachagua self test. Nikisha kuchagua self test nitaingia katika coordinate and geometrics. Hapa nitaambiwa this subject may contain topics with calculation, mathematic tools. Peni na paper lazima ziwepo, make sure unavyo hivyo, then nita start challenge. Sasa hapa nikisha kuingia katika challenge nitapewa hiyo question kama unavyoiona hapo, alafu unaulizwa jawabu hilo hapo. Jawabu ni hili la mwanzo, la pili, ama la tatu, ama la nne. Na upande wa huku nitakuwa nahesabiwa hizo sekunde. Kwa hiyo hapo kama ukiwa mtaalamu ukiwa umepewa hilo swali hapo, kabla ya hivyo visekunde kuanza kuangamia, unatakiwa kuwa umejua jawabu lake hilo litakujaje. Sasa ukichagua hili la chini umepigwa rongi, unaambiwa kumbe jawabu lilikuwa la hapo juu. And then unaweza ukaenda katika next question.
unaambiwa equation of sustain having you hapo sijui kwa wale wataalamu wa hesabu sisi wengine kodi tuko vizuri, lakini katika masuala ya hesabu hapo tukaenda mbio. Kwa hiyo tutacheza tu ile mchezo wa kuweka vidole vinatoka huku na kidole kingine kinatoka huku, alafu tunaja ya kwanza ya pili, tukikosa tukipiga hiyo bap, tumekosa jawabu la tatu. In fact hivi ndio inavyotumika hii application. Kwa hiyo ukiwa umeshaondoka hapo, unaweza ukaenda ukachagua somo jingine. Lakini unfortunately kwenye form 4 nimefanya utafiti wangu, kuna baadhi ya questions hazijaingizwa bado. Sasa kama civics zipo nyingi za kutosha, sema I think it's network, ingia wewe uko utajaribu. English also they have ukiingia hapa unaweza ukaona no question on this topic yet, kama Kiingereza, lakini pia hivi ndo inavyotumika. Kwa hiyo ukiwa unataka kushare na mwanafunzi mwenzio question, unaweza ukaja hapa ukachagua mwanafunzi ukamsubscribe akajua kama wewe upo, and then ukaweka challenge naye. Hii ni sehemu ya kufanya challenge, lakini ukafanya naye conversation, naye akiwa yuko willing kufanya anaweza akapokea hiyo request. Pia kama una notification, kuna mtu amekurequest, utakuta hapa hiyo notification, ama kama kuna mtu amerequest challenge utaikuta hapa. Lakini pia kama kuna conversation mpya unaweza ukaikuta hapa, sawa. Okay, basi mimi sina la ziada ila ya kukwambia wale ambao wanasubiri kuingiza hizi emuleta kwa ajili ya wanafunzi wao, msisahau kushare, kulike na kusubscribe. Ni mimi Abdul Latif Kadir Musa, administrator wa Zans ICT Solution. Thank you sana, alamsaik.